Lakini na ama nifanye na sasa. Kwani huko hakuna wanyama zile watu ziko wapi? So hello guys, leo tumesema tutembee huku kunaitwaje bi? Animal orphanage. Yeah, Nairobi. Yeah, huku side za Langa'ta. Enji tumesema tulete baby girl aone wanyama. Wanyama wenyewe si waoni pe. Anawaita toto. Surely. Wako wapi wanyama? Tuzunguke kwanza. Lion kama leo amefungiwa. Ndio zinakuanga huku. Nafaa kwa hapa. Wewe. Sasa unataka picha, kuja utapiga picha baadaye. Nini hizo zina sound? Ni wanyama wameenda wapi? Mimi ndio nashindwa huku kwani leo. Wamelala huko. Na kuna kajua kali. Anje. Say hi to people. Say hi. Wewe. Mimi nachoka mkono bana. Utausi. Iko wapi? Ndio hapa. Mbona mimi sioni? Ndio huyu. Where? Where? Ndio huyu. Uone hapo ndani? Hii yenye imekaa kwa hii chuma hii hapo ndani. Mimi naona tu kitu ya green. Si ndio hiyo tausi? Aya. Tausi na kuanga hivyo. Gai. We. Sinaona zile vitu zikiinuka hivi. Aki guys, iko mbali kidogo. I wish ningemefika hapo. Yani it's like imevaa kinguo hivi. We. Yeah, guys, hiyo ndio tausi. So, huku hakuna wanyama. Ndio huyu Mr. Haina ama ni Mrs. Haina. Ako wapi? Ndio amelala hapo. Oh, hyena. By the way, there's a hyena here. Where? Hey. Ndio mimi nimechoka mkono jamani. Ya kuna hyena hapa. Naonekana siamke. Nitakubali. Ndio gade gezu. Inazu. Ya nyuma. Chukua hivi. Mama, you sing a monkey. Ona karakona. Nikule ya kala ya safari. Kamepewa chapu. Tuone ingine hapo. Usiweke maji kwa chupa. Look at the monkey. Monkey. Leo unachelewa. Hebu ionyeshe kama kuna kitu unaipa. Unaogopa nini? Za huko nini haufai kuzifeed za game park. Zimepotea. Yogurt. Kucha zote sinikani. Angie, come. Angie. Kuja.
Aya. Tumeenjoy tu akifunga kifungu. Kuna mtu ameenjoy. Napenda tu maji chafu kama nguruwe. Yano makuruwe ni machafu. Kwa hiyo hizi ni wadongo. Ndio. Kwani ziko hadi na hiyo ni. Hai, ni chafu. Si napenda hivyo. Kai. Alafu mtu akwambia unafanana wadho. Yaani kuoga basi. Furaha. Zinapigana. This is entertaining. Tuende zinatunini na tupulizia hiyo uchafu. Kama ndio tunachimbua huku. Alafu kuna smell. Mama, unapata mdomo uko njaa. Sasa ni tu gazelle hapa lakini. Hii ni gazelle. Nakaa tu ni watoto wake. The sun is still hot here. Songe. Wake up.